tunaenda kuchukua Jessy shule. The final day. Mami ongea kitu. The final day. I'm so proud of that girl. Walikuwa waniache mimi nikawabeg. Lazima ningekujia. Sija alikuwa amekataa kuenda. We had to force. Jessy basi unanijua. Mama yake. Yeah. As always. So tuko tu sawa. Sitaki second siko sawa. Lakini niko na kiafu kusema. Yeah. At least I